hawa viongozi na hawa wenyeji awasemi ukweli ya mambo ya kwamba awasemi mwenye ako na silaha akipita hapa anasema mtoto anani unasema ndio ndio wakuje kukujia kwamba kwani ulisema fulani kwani ulisema fulani hiyo ndio janzo ukisema mwalifu kabisa ndio hiyo janzo ya silaha itatolea lakini usisema bado tu inaendelea kwa hivyo inatakana kama umeona mtu anapita wacha nikuulie kuambia mwandishi wa habari ukikata miti yenye iko na miba na upate watu wamekaa chini watu wamekaa chini ndio utoe hiyo miba ukarusha watu wenye wanakaa chini na hiyo mtu aende msisema mwenye alipeba hiyo miti mwenye yako na miba amwezi ipata jazo mzuri kwa hivyo mkesema mwenye yako na miti yenye yako na miba ya kwamba umekarisha sisi hiyo mambo itaisha basi asante kwa siku ya leo Mungu ametuwezesha kufika mahali hapa siku ya leo kwa majina ni Robert Kinyang Rution na toka sehemu za West Pokot ambaye North Kachaliba Niko na mama moja ambaye tumeandamana naye kutoka kule. Basi hapa mbele yenu naona waandishi wa habari wako nami kwenye lango la kotini. Basi mjumbe wangu ni Titus Lote ambaye hako mahali hapa siku ya leo na wajumbe wetu ya West Pokot wote. Basi wakati ule tumekushakuja kutasama vile kotini ilikuwa kwa hapo mbeleni nasi siku ya leo tarehe 28 tumekuja na Mungu amewezesha tufikishe mahali hapa basi najua kwamba Mungu anafanya kazi yake jambo la pili ya kwamba tuko Naikuru lango la koti ambaye mwisho wakati ile tulikuwa na wenzetu ambao tunatoka sehemu ambaye ngombe sinafokusana kwa mambo ya malishoni. Hila tu tunajua kwamba maneno ambayo tumefikisha mahali hapa siku ya leo ni mambo ya nyasi vile tunalisha mifugo yetu kutoka Samburu, kutoka Turkana, kutoka Pokot, kutoka Wakromoja na Wasabei. Mimi naye naishi mwisho wa Pokot kidogo na Uganda. Tuko baka ya Uganda na Wapokot. Kwa hivyo hata saizi tukitoka jana kule Wasabei, ngombe zetu wamesha fuka kwenye Wasabei. Ilikuwa na mfurukano kidogo, lakini Mungu akampanga mpango wake. Mika ambaye ni mjumbe wetu wa kule Uganda amesha fanya mambo ikuwa mzuri. Kwa hivyo hata siku ya leo mambo yetu ya Pokot na Waturkana itakuwa mzuri. Kwa maana malisho yetu tunakutana sehemu moja tu maji na mambo ya nyasi. Na tena tukitazama siku ya leo naona hali anga kweli iko swari hata mambo yetu itakuwa swari. Basi tukiondoka ama mjumbe wetu akifanyiwa mambo yake mzuri vile Mungu anapanga hata mpango wetu ya West Pokot na Waturkana itakuwa sawa. Kwa hivyo vile nimefaa nguo karibu inamaanisha mambo karibu matatu. Ya kwanza ukiona mimi sio Masai lakini hii nguo zetu wakati tunahamahama tunaenda kulala penye hatu si mzuri hizo ndio nguo zetu ambazo tunalalia tukilisha ng'ombe zetu. Basi hata Mturkana atafaa nguo kama hizi enye ukiona ni Masai Mpokot kidogo Mturkana Msamburu kwa maana hizo nguo naye ni nguo zenye inafaa kuenda kulisha ng'ombe zetu. Basi sina mengi kwa siku ya leo kwa vile naona mambo ambayo nikisikia kwa ama kwa Mungu naye nasema kwamba mambo inakuwa mazuri kwa mjumbe wetu wote ambaye ni Pkasing Lote na Moroto. Tunajua kwamba zi mambo ambayo ilitokezea tu ni mambo za machecheche za maneno ambayo mtu akiwa kwa baraza inakuanga na maneno. Ule wa ngambo anarusha maneno. Ule wa ngambo anarusha maneno. Mambo inakuanga ya machache mache ama kutoona maneno ya machache yani ya mafita kidogo. Basi nikimalizia nilisema vile wakati nilikuwa nimekuta mahali hapa siku ya kule
ya kwamba awali tulikuweko na wenzetu wa Turkana na wa Karamojong na wa Shadei, tukikutana kwa maji ama kwa malisho tunawekana mwaraka tu, na atuji mambo ya silaha. Mtu anatoka mnamwarakana naye, lakini kuna vijana hawa ya usikwizi wamekuja, sijui wamenua silaha kutoka wapi, ametoa silaha kutoka wapi. Lakini hizo silaha tunaomba serikali yetu mkuu, serikali ya Dr. William Ruto, ya kwamba kule Mbakani uweke serikali yako, andika KBR akuwe wengi, alafu uweke kitu inaitwa Dragon yenye anaangalia kama mtu civilian ako na hizo vitu, mutoe, alafu tukue amani, tuwe na amani. Kwa hivyo serikali yetu wa Dr. William Ruto, siku ya leo tunaomba ya kwamba uwe na amani kule kwetu Turkana na Wapokot. Unajua watu wanasema mambo ya uongo, wengine wanatoka kutoa ng'ombe, wengine wanakuja kusema ati Wapokot wametoa ama Turkana wametoa. Ni wachache wenye wanaibanga ng'ombe, sio wote. Kuna wakora kati yetu na Turkana na Wapokot na Wasebei na wakara moja. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu ya kwamba tuwezeshe ya kwamba kuja kuongelesha watu wa amani, kuongelesha hata mtu wa serikali huyu anaitwa Kindiki akuje kwetu kule kwetu Pokot, tukule naye pamoja, tuongeleshe mambo yetu ambayo inafanyika kule, ili ukienda kwa grama ama ukienda penye kasi inakuanga inakuwa mzuri. Kwa hivyo asante, Mungu awabariki. Hiyo ndio mambo yangu nimeleta siku ya leo. Mambo itakuwa sawa, na mambo yote ikitokezea mambo sawa, hata sisi tunaenda kula na Turkana na wakora moja wote, na mambo yote itakuwa sawa. Mungu awabariki waandishi wa habari, peleka mambo yote hapo kwa wazuri na wa Turkana mzuri. Haya, hayo ndio yangu siku ya leo. Yenye itakuwa na amani West Pokot ni kuita viongozi wakuwe pamoja, wakuwe na mkutano mmoja, na waseme neno moja yenye itasaidia Pokot na Waturkana. Ya. Hiyo mzozo unafikiri inachangia na nini baina ya West ya Pokot? Yenye inachangia ni mambo tu ya ng'ombe, wakati vijana hawa wenye wanakuja, mwingine anasema mimi sijapata mali ya kuenda kuoa. Hiyo ni mambo yenye vijana wengi wanataka kuoa, na ukitaka kuoa Mturkana unapeleka ng'ombe karibu 40, ukitaka Pokot unataka ng'ombe karibu 50. Hiyo ng'ombe sasa unapata wapi? Na saizi shamba imekuwa kidogo. Haya mbinu za hiyo ndio mambo ambayo inaleta chansu ya kuenda kuiba, ndio uende uoe mtoto wa mwenzako, kwa maana unataka wanawake tatu. Hiyo ndio unataka mtu, unaona vitu yenye anawaka mtoto mdogo sana, anataka kuwa mtoto mdogo kwa mambo ya ng'ombe. Ya. Ndio. Kwa kusema ukweli inawezekana, kwa maana hawa viongozi na hawa wenyeji hawasemi ukweli ya mambo ya kwamba, hawasemi mwenye ako na silaha akipita hapa anasema mtoto anani unasema ndio wakuje kukujia kwamba kwani ulisema fulani, kwani ulisema fulani. Hiyo ndio janzo, ukisema mwalifu kabisa ndio hiyo janzo ya silaha itatolea, lakini usisema bado tu inaendelea. Kwa hivyo inatakana, kama umeona mtu anapita, wacha nikuulie kuambia mwandishi wa habari, ukikata miti yenye iko na miba na upate watu wamekaa chini, watu wamekaa chini, ndio utoe hiyo miba ukarushe watu wenye wanakaa chini, na hiyo mtu aende. Msisema mwenye alipeba hiyo miti mwenye yako na miba amwezi ipata janzo mzuri. Kwa hivyo mkisema mwenye yako na miti yenye yako na miba ya kwamba imekarisha sisi, hiyo mambo itaisha.